ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ليس الغريب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أستك الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلزانغو كتك إيمان بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني نتوب محمد صلى الله عليه وسلم حتى نبودي كم شكور بلا بلا الله سبحانه وتعالى وكنت في كشتينا كتك مويز رمضان هي فرصة مع الله سبحانه وتعالى أمني باتي أمي من أولي ni fursa dhahabia, ni fursa ya kipekee, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe na mimi hii nafasi ili uweze kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani ikikufikia wewe ndugu Muislamu, pata kujua kwamba ni neema kubwa ambayo wengi الله سبحانه وتعالى حق وجعلية نعمه. موكجانا تلبقوا كل كويتو سيكمواجا قبل رمضاني كنا كجانا بربارو مياكا يشينا تام عليكوا يكون يماني كواو ماما ياكي أكاجا أكا موانبيا موانانغو نتاكا تويند تكنونوه فيتو أما بيكولا بكجتاريشا نموز رمضان. Hiyo ilikuwa ni siku moja kabla Ramadhani mwaka jana. Wakatoka mama na mtoto wake wanakwenda kununua vitu vya Ramadhani. Basi wakawa hawakumaliza kununua vile vitu, walitoka baada ya salati al-Asr. Waliporudi nyumbani kabla al-Maghrib, kijana akamwambia mama yake, najisikia mchovu, wacha nijinyooshe kidogo. Ikifika wakati wa salati al-Maghrib, uniamshe nisali, kisha baada ya sala twende tukamalize shughuli zetu. Basi yule kijana akaingia chumbani kwake akajinyosha na mama yake akaendelea na shughuli zake. Ilipokuwa imekaribia salatu al-Maghrib, mama mtu akaja kumwamsha mwanawe. Akija kumwamsha mwanawe, akawa kijana haitikii. Fulani amka, fulani amka, kijana hamki. Mama mtu akamwita babake. Akamwambia, "Hebu njoo umwamshe mwanao, labda usingizi wake mzito." Na hapo huyo mwanamke tayari machozi tayari yanamlenga katika macho yake. Baba mtu akija na mama mtu wanamwamsha kijana wao, mtoto wao wa kwanza wa kiume. Fulani amka, fulani amka. Wakitahamaki yule kijana kishafariki. Amekufa sio kwa sababu amepatwa na ugonjwa wa moyo au heart attack. Hakufa kwa sababu kauawa au ka yani ana maradhi, la. Kafa bila sababu yote. Alikuwa anapanga Ramadhani atafanya hivi na hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na mpango mwingine kwake. Na huyu kijana hakuwa kijana wa kawaida. Alikuwa ni kijana msomi ambaye wazazi wake walikuwa na matarajio makubwa kwake. Alikuwa amemaliza, ana masters katika masala ya engineering. Na wiki ya kwanza Ramadhani hiyo alikuwa achukue kazi kubwa moja katika makampuni kule Kenya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ana mipango mingine na yeye. Lakini mimi na wewe mpaka sasa hivi tunapumua,
Tunajikuru misha vipi na kutumia tunajikuru misha vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia nafasi hii ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu pata kujua kwamba kila unapofunga Ramadhani wewe ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa nafasi ya wewe kujikurubisha kwake na kukupandisha daraja. Walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wawili wakasilimu siku moja. Walisilimu siku moja. Na mmoja katika wawili hawa akawa yeye anajipinda zaidi katika ibada. Anafanya bidii kusali, kufunga mpaka mwishowe akaingia katika vita vya jihad akapata shahada. Akafa katika jihad. Na bila shaka fadhila ya jihad ni fadhila kubwa sana. Na huyo mwenzake ambaye walisilimu naye akawa yeye anafanya ibada za kawaida lakini akaja kufa baada ya mwaka alipokufa huyo mwenzake. Sasa sahaba mmoja Abu Talha akaota katika ndoto hawa watu wawili. Akamwota huyo mmoja ambaye aliyekufa baadaye kamtangulia mwenzake aliyekufa katika jihad kuingia katika janna. Na huyu ambaye alikufa mwanzo alikufa shahid. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia neema nyingi wale watu wanaokufa katika njia yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe kwanza damu yake inapotoka. Akipata jeraha Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia anawafanyia shafaa watu 70 katika familia yake kuingia janna. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atampa mahurul ain na neema nyingi. Pamoja na kwamba hizi neema na fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia hakuweza kumtangulia yule aliyekufa baada yake katika janna. Na huyu alikufa, huyu wa pili alikufa kwa maradhi ya kawaida. Sasa hili jambo lilimkera sana huyu Abu Ubaida au Talha, akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu amekufa katika jihad kaingia nyuma katangulia kufa kisha kaingia nyuma janna kabla huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usishangae kwa hayo kwa sababu huyu aliyekufa baadaye alifikiwa na mwezi wa Ramadhani. Alifikiwa na mwezi wa Ramadhani na akakithirisha ibada katika mwezi wa Ramadhani, ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamuongezea daraja akamtangulia huyu ambaye alikufa katika vita vya jihad. Sasa mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia Ramadhani imetufikia. Sasa wewe umefanya mipango gani ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unafanya ibada gani ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, kuanzia asubuhi baada salati al-fajr mpaka sasa hivi umefanya ibada gani ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Umesoma Qur'ani kiasi gani? Umefanya adhkari kiasi gani? Umetubia kwa Allah kiasi gani? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kufanya ibada. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malengo ya Ramadhani ni mtu kuwa ama mtu kupata uchaji Mungu. Na uchaji Mungu hauji ila kwa kufanya ibada. Kwa inshallah kwa muda mfupi tutakumbushana ile barnamiji ama ile mambo ambayo mtu anafaa kufanya katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza katika mwezi wa Ramadhani, ukitaka kufaidika na kuchota thawabu nyingi, ni kwamba wewe baada salatu tarawih fanya upesi uende nyumbani ukalale kama umekwenda kuswali tarawih, ili wewe uweze kuamka mapema kufanya ibada zingine usiku. Unapolala mapema unalala na nia ya kuamka kula daku, kwa sababu daku ni moja katika ibada kubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Sivyo kama leo watu wanakesha mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku kisha mtu anakula daku. La. Au wengine wanakula daku saa 6 za usiku, saa 5 za usiku. Unakula daku kama alivyokula bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka ndani yake. Lakini daku ya bwana Mtume alikuwa anakula saa ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam daku yake na salatu al-fajr ilikuwa ni kiasi ya mtu kusoma aya 50. Yaani kama dakika 20 hivi kufika salatu al-fajr. Na huu wakati ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila daku, kama anavyosema ina baraka, naam ina baraka nyingi.
kwa sababu wewe kwanza utakapoamka wakati huo ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunia Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu wa dunia ama samai ya dunia na anaposhuka wakati huo anauliza waja wake nani mwenye matatizo ni mtatulie nani mwenye shida zake ni mpe nani anayetaka msamaha ni msamehe lakini ikiwa wewe hujamka wakati huo nafasi kama hii inakupita hivi hivi na ni wakati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wema wakihuisha wakati huu anasema Allah subhanahu wa ta'ala kanu qalilun min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun hawa watu wema walikuwa kilala muda mchache usiku kisha wakati ashar ni wakati wa hiyo kula daku wanamka wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa jambo la kwanza utapata wewe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yako na dua yako inakuwa ni mustajab ni wakati ambao una baraka nyingi moja katika baraka zake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua wakati huo na bila shaka kila mmoja na matatizo yake kwa ukamka wakati huo ukala daku utakuwa umepata dua hii itakuwa mustajab na vile vile utakuwa umehuisha sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kisha kula daku ukakaa unangoja salatu alfajr na kabla ya kusali salatu alfajr kuna mambo ya kufanya hapa vile vile yenye fadhila ambayo watu wengi wamekafulika ukasali rak'a mbili qabliyatul fajr hii ni sunna ya qabliyatul fajr ambaye mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atan qabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha rak'a mbili qabla salatul fajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo hii dunia ambayo watu wanaendea mbio kila siku kwa njia ya halali na kwa njia ya haram dunia ambayo imeleta uhasama watu wanachukiana watu wanauana wanadhulumiana kwa sababu ya dunia lakini leo utakaposwali rak'a mbili kabla alfajr hiyo rak'a mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia kuna nini kuna mali kuna vyakula vizuri kuna wanaume wazuri kuna wanawake wazuri kuna madini kuna almasi kuna dhahabu yote ukikusanya uiweke katika kafa ya mizan haifikii rak'a mbili kabla salatu alfajr na ni wangapi katika sisi wameswali rak'a mbili hizi kabla salatu alfajr ambaye ni bora kuliko dunia na vilivyomo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katuumba na malengo yaliyo wazi kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun hatukumba binadamu na majini isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ibada ndio hizi hakuna ibada zingine na ndani ya ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa zaidi ukaswali rak'a mbili zako hizo ukangoja adhana ya salatu alfajr inapoadhiniwa salatu alfajr ukaswali salatu alfajr kwa wakati wake ama kwa wanaume Allah subhanahu wa ta'ala anuamrisha kuelekea misikitini ama kwa wanawake swala zenu ni bora mtakaposwali nyumbani ukaswali salatu alfajr kwa wakati wake mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jikusu salai ikiwa sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo je fardhi yake itakuwa vipi mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salatu alfajr fi jamaa kwa wanaume fahuwa fi dhimmatillah yeyote atakayeswali sala alfajiri katika jamaa kwa wanaume na vile vile kwa wanawake ikitaswali kwa wakati wake fahuwa fi dhimmatillah atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala sasa wewe utakapokuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala nani atakayekudhuru wewe Allah ndo anakulinda uko katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuswali swala alfajiri kwa wakati wake na ndio swala ambayo malaika vile vile wanahudhuria Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia ulinzi na baadhi ya mufassirun wa ahlul hadith wanasema lao mtu ameswali swala alfajiri katika jamaa kama ni mwanaume na mwanamke akaswali kwa wakati wake swala alfajiri basi ikiwa yeye mauti utamfikia baina salati alfajr na salati adh-dhuhr fahuwa min ahlil janna atakuwa katika watu wa peponi kwa nini kwa sababu yuko katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala salatu alfajr ukaswali sala alfajiri na baada ya kuswali sala alfajiri kuna nini tena unakaa katika msala wako kama huna haraka kama huna kazi unayokimbilia
كاتب كم صلواتكو امتاج من يزيمونك سبحانه وتعالى والتي أذكار أو صوم القرآن وكاكاين بكا جوا لك تشموزا كشباب هابو كصالي ركع عميلي بعد صلاة الفجر وكاكا وكالتا تسبيح أو كصوم القرآن أو كم تاجة من يزيمونك مبكا جوا لك تشموزا بعد هابو كصالي ركع عميلي بس امتومي صلى الله عليه وسلم أنا سمع يبتت كيف نهيبو بس الله سبحانه وتعالى أتملي برين أتملي بوجيرا ويلمت وليكو عند حج نعمرة حج نعمرة أو مكاكت كم صلاة ولم ذكور من يزمون سبحانه وتعالى كشوك صالي ركعان بلي الله سبحانه وتعالى تكولي بوجيرا ويلمت وليكو عند حج نعمرة نو نجوه ونبكو عند حج أمبا يهينا متاتيزو جزاياك نجنة umekaa msikitini au umekaa nyumbani kama kwa wanaume umekaa msikitini au mwanamke umekaa nyumbani kwake akaswali rak'a mbili baada ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala atalipwa ujira wa yule mtu ambaye amekwenda haji na umra. Ndugu muislamu, yani Ramadhani ikiwa wewe huwezi kuyafanya haya ndani ya mwezi wa Ramadhani utayafanya lini ndugu muislamu? Bal katika hadithi ya kutisha Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapanda mimbar akasema amin mara ya kwanza, kisha akasema tena amin mara ya pili, kisha akasema mara tatu amin. Baada hayo masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia wewe ukisema amin mara tatu, maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ama niliposema amin ya kwanza ni kwamba Jibril alaihi salam alinijia mimi akaniambia kwamba yote atakayesikia jina lako wewe Muhammad kisha hakukuswalia basi awe mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eh Muhammad, sema amin. Mtume akasema amin. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ibada kubwa. Kuna sheikh mmoja katika ulimwengu wa Kiislamu akiitwa Sheikh Saleh Al-Maghamisi. Huyu sheikh ni imam wa masjid kubwa ndani ya Madina. Huyu sheikh alipata maradhi ya moyo, ikawa lazima afanyiwe upasuaji. Sasa alipoingia katika theater akafanyiwa upasuaji, na alipotoka katika theater wale madaktari wakimwangalia na kumcheki wakamwambia kwamba wewe bwana bado tunaona kuna matatizo, kuna sehemu damu imeganda katika mishipa yako ya kupeleka damu kwenye moyo, kwa lazima turudie operation hii ya moyo. Sheikh aliposikia hivi akashtuka, kwa sababu sio mambo ya maskhara mtu kuingia katika theater na kwenda kupasuliwa kwa mara ya pili. Hasa alipokuwa anarudishwa ene afanyiwe vipimo tena arudishwe katika theater, kuna mwanamke mmoja tu wa kawaida ambaye alikuwa ni nasi akamwambia, alikuwa hajui hata kama ni sheikh, akamwambia bwana, usisahau kumswalia Mtume. Na huyu ni sheikh mkubwa. Sheikh anasema nikamswalia Mtume kisha nikaingia katika theater. Anasema alipoingia katika theater kufanyiwa operation, baada ya kuingizwa katika theater, kabla hajafanyiwa operation wale madaktari wakampima kwa mara pili kuangalia kama ile sehemu ni wapi ndio aweze kupasua, yani kwa uzuri. Wakimcheki katika ile mashini, ile daktari ambaye alikuwa ni Muislamu akamwambia Sheikh, tunaona kwamba hapa yale matatizo hayaonekani tena, hayaonekani. Ikabidi madaktari waitane wamcheke kwa mara pili au kwa mara tatu kwa uzuri zaidi. Wakiangalia wote wakakubaliana kwamba Sheikh hana matatizo na hajafanyiwa operation. Yule Sheikh akasema, hakuna kilichonisaidia mimi ila ule mwanamke pindi aliponikumbusha mimi kumswalia Mtume, na nilimswalia kana kwamba ndo mara yangu ya kwanza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii habari utaipata hata katika internet yeye mwenyewe akieleza. Kwa hiyo kumswalia Mtume ni katika ibada kubwa. Pindi Mtume anapotajwa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibril, yeyote atakayesikia jina lako na hakukuswalia basi awe mbali kabisa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni amini ya kwanza. Ama amini ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba ni kwamba Jibril alaihi salam ananiambia kwamba yeyote atakayekuwa na wazazi wawili au mmoja kisha asiingie janna awe mbali kabisa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wewe kama una wazazi wako hukuwatendea wema,
ikawa ni sababu yako kuingia katika janna, basi utakuwa mbali na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu wazazi ni milango katika milango ya janna. Uwe na wazazi wako wawili wako hai au ni mmoja, basi ni lazima umfanye wema, iwe ni moja katika sababu ya wewe kuingia katika janna. Lakini ikiwa wewe hukuweza kuwatendea wema, ukafa katika hali kwamba wazazi wako hawana raha na wewe wala hawana radhi na wewe, basi utakuwa mbali na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Na unajua dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mustajab. Na kuhusu wazazi, subhanallah, yuko kijana mmoja anaitwa Abdullah. Huyu kijana aliingia katika ajali, alipata ajali mbaya sana, na ile ajali ikamsababisha aingie katika shalal, yani katika yani kupoza mwili mzima. Ika Allah subhanahu wa ta'ala amembakishia sehemu inayofanya kazi ni shingo na kichwa peke yake. Na huyu kijana, vijana wa da'wa walikuja kumleta katika television ili aweze kuwapatia vijana wengine nasiha. Sasa huyu kijana alipoletwa katika television akaulizwa, ya Abdullah, lau Allah subhanahu wa ta'ala akikurudishia wewe afya yako ungependa kufanya nini wewe? Akamwambia, lau Allah angenirudishia mimi afya yangu, basi kuna mambo matatu natamani sana ningeyafanya. Akaulizwa, mambo haya ni mambo gapi? Akasema, ama jambo la kwanza natamani mimi, lau Allah akinirudishia afya yangu, niingie katika sala, nisali, nisujudu, kwa sababu hawezi kusujudu, ameshapooza, yuko paralyze. Niingie nisujudu, na ikiwezekana Allah subhanahu wa ta'ala nichukue katika sijida. Akamwambia, ile jambo zuri sana. Anaambia, lakini sasa hivi siwezi, kwa sababu mimi wakati nilipokuwa na afya yangu nilikuwa nikichezea sala na swali ninavyotaka mimi. Sasa hivi ninatamani kusujudu kama mnavyosujudu nyinyi, lakini siwezi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kishaniingiza katika maradhi ya kupoza. Akaulizwa, la pili ni lipi? Asema, ama jambo la pili natamani, lau Allah angenirudishia afya yangu, nichukue mashaf Qur'ani nishike kama mnavyoshika nyinyi, kwa sababu yeye hawezi kushika, mikono yake imepooza, miguu imepooza kuanzia shingo kwenda chini. Nishike mashaf ambaye sisi tunaweza kuishika kwa urahisi, na kisha niifungue ile ukurasa. Anasema, mnapofungua ule ukurasa wenu, mimi ninaona ni kana kwamba mmebeba jabali, yani hata ukurasa kubeba hawezi. Anatamani lao angenisoma Qur'ani kama tunavyosoma sisi. Lakini wangapi katika sisi tuna afya zetu tumeshika mashafu kusoma? Wengine wameshamaliza kusoma katika kumi la kwanza, basi Qur'ani ishikwi tena mpaka Ramadhani nyingine. Huyu anatamani lao angeweza kugeuza tu ukurasa mmoja ndani ya Qur'ani. Anasema, siwezi, natamani lakini siwezi. Qur'ani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaisifu, dhalika alkitabu la raiba fi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Unaacha kusoma kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, unakimbilia magazine na magazeti na vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Unaacha kusoma Qur'ani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake anakulipa ujira. Huyu kijana anatamani lao angeliweza kufanya hivyo. Ama jambo la mwisho ambalo yeye anatamani lao angeweza kufanya, akawauliza wale jamaa, kwanza nyinyi mnaweza kaa muda gani bila kuenda haja kubwa? Watu wakasema, naweza kukaa siku moja, ikizidi siku ya pili itabidi nimeze dawa, na ikizidi siku ya tatu nitakwenda hospitali waniangalie. Akaambia, mnaonaje mkikaa kama siku kumi hujaenda haja kubwa? Watu wakashtuka, wengine wakasema itabidi ufanyiwe upasuaji. Akawaambia, basi mimi ninakaa siku kumi siendi haja kubwa, lakini mnajua nani ambaye ananisafisha mimi? Mnajua nani ambaye anatoa uchafu wangu? Wakamwambia, nani? Akamwambia, ni mama yangu. Pindi marafiki zangu walinitoroka, mke wangu aliponitoroka, aliyebaki ananiangalia mimi na kuniogesha na kunisafisha, mtu mzima huyo, ni mama yangu. Mzazi ndio anamwogesha, anamvisha, anamtoa uchafu nyuma, anaingiza mkono wake, anamtoa uchafu. Hakuna atakayemfanyia haya ila mama yake. Na isitoshe ni kwamba mama yake inapofika siku za munasaba, siku za Idi na siku za furaha, mama analia, anamhuzunikia mtoto wake, anamwangalia wenzake wanavyovaa kanzu mpya na nguo mpya, anakwenda kuswali Idi, yeye Abdullah amekaa pale, mama analia, badala ya Abdullah alie, mama anamlilia mtoto wake, anamwonea huruma.
Anasema mimi natamani lau Allah angenirudishia afya yangu nisimame nitembee niende nimkumbatie mama yangu nimwambie mama yangu nakupenda. Lakini siwezi. Anasema leo nyinyi mnawathamini wake zenu kuliko mama zenu. Mnawathamini marafiki zenu kuliko kuliko mama zenu. Wallahi mtakwenda kujuta siku ya kiyama pindi milango ya wazazi itakapofungwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Jibril alaihi salam anamwambia Mtume, yoyote atakayefikiwa na wazazi wawili kisha hakuwatendea wema, basi awe mbali na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Ama amini ya mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipoambiwa na Jibril kwamba yoyote atakayefikiwa na Ramadhani mpaka Ramadhani ikaondoka kisha akawa yeye si mwenye kusamehe madhambi yake, basi awe mbali kabisa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Ramadhani imeingia, kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho wewe hukusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukufanya ibada inavyotakikana, kwa sababu hukuomba tauba, haukutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imeingia mpaka imeondoka, haukusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibril kwamba Allah amweke mbali na rehema yake maangamie. Kul amin ya Muhammad. Mtume akasema amin. Mwenye kuomba dua ni Jibril na mwenye kusema amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu Muislamu ama dada yangu katika imani, Ramadhani inaingia mpaka inaondoka, wewe hujasamehewa madhambi yako. Utasamehewa nini kama sio Ramadhani? Mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefunga mashayatin, amewatia nyororo, milango ya janna iko wazi, milango ya jahannam imefungwa, fadhila ni nyingi, kisha Ramadhani inapita kisha wewe unaondoka mweupe, huna chochote. Hii itakuwa ni hasara ndugu Muislamu, itakuwa ni hasara. Na uwezi ukajua kama labda hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya na akakupatia uhai, basi jipinde, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna zaidi hiyo ila hizi ibada unazozifanya, usali fardhi na kablia na baadia na sadaka na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu Muislamu, jambo la kwanza katika mwezi wa Ramadhani, tujitahidi kuhifadhi swala zetu kwa wakati wake, kablia na baadia. Ama jambo lingine la kufanya katika mwezi wa Ramadhani ni watu kukithirisha dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua, unamwomba Allah, hii ni wakati wa kukithirisha matatizo yako yote, basi mwambie Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ya yule mtu aliyefunga ni mustajab, inatakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yale matatizo yako yote yalete katika Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anakuambia muombe, wewe nani? Wewe ni nani? Allah hana haja na wewe, lakini anakukumbusha uombe yeye, kwa sababu fadhila zote na neema zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na usije ukasema kwamba mimi nimeomba siku nyingi lakini sijajibiwa. Usikate tamaa, usikate tamaa na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Pata kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba dua zote ambazo watu wakiziomba maadamu umefuata masharti yake, basi dua zako zitakuwa ni mustajabu. Usiombe ukasema bwana Allah, bwana ukinipa ni sawa, na usiponipa vile vile ni sawa. La, muombe Allah na wewe una yakini kwamba Allah atakujibu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni mola wenu ilhali ya kwamba nyinyi mna yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu. Na dua unapoomba wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anaijibu katika sehemu tatu. Jambo la kwanza, unapoomba dua wewe, labda umeomba mali, manake binadamu wote wanapenda mali, lakini hujapata mali. Miaka kumi unaomba mali, hukupata mali. Usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajasikia dua yako, wala usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatajibu dua yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala unaweza ukamwomba kitu fulani akakunyima kile kitu akakupatia bora kushinda hicho. Mfano, muomba mali miaka kumi lakini Allah hajakupa mali, akakuangalia akaona, huyu mja wangu nikimpatia mali atafitinika, kwa sababu sasa hivi ni maskini, ananiomba, anasali, anafanya ibada kwa sababu ni fakir. Lakini nikimpatia mali itamshughulisha huyu, ataacha kufanya ibada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathali al-a'la, Mwenyezi Mungu apigwe mfano, lakini kwa ili tuweze kujua tu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kukupa mali wewe akakunyima mali akakupatia afya,
mali amekunyima. Na bila shaka mali na afya ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu wewe kama una mali na una afya, hata ile mali huwezi ukastarehe nayo. Ukiwa una mali una afya, labda una maradhi, unaamka kwa dawa, unalala kwa dawa. Umekatazwa kula chumvi, umekatazwa kula sukari, umekatazwa kula vyakula vya mafuta kwa sababu ya maradhi. Una mali lakini ustarehe nao. Lakini unapokuwa na afya wewe, kwanza utakula kila kitu, vile vile ibada yako utafanya kwa uzuri zaidi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima mali kisha anakupa afya. Hiyo ni mfano mmoja. Ama mfano wa pili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako hapa hapa duniani. Mfano umetaka labda hujajaliwa watoto, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda akakupatia watoto. Kama kuna mmoja rafiki yangu amekaa miaka 17 hajajaliwa mtoto. Baada ya 17 kusubiri kwake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaja akamruzuku mtoto. Hivyo ni moja katika mifano kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajibu dua hapa duniani. Ama sehemu ya mwisho ni kwamba wewe utakuwa unaomba dua hapa na Allah subhanahu wa ta'ala asikujibu kabisa. Asikujibu. Anakuja kukujibu siku ya kiyama. Siku ile ambayo unaingia janna wewe, unaona naim za janna, unaona majumba, magorofa, unaona mito, neema za janna nyingi. Na kila neema utajua ni kwa sababu ya ibada gani. Utajua kwamba hii ni ya sala, hii ni ya zaka, hii ni ya jihad. Kuna neema zingine ndani ya janna hutojua ni za ibada gani. Utamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote nimejua ni za ibada gani, ama hizi zingine sijui za ibada gani, ni ibada gani niliyofanya mimi? Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia hizi neema ni zile dua zako hatukukujibu duniani. Mtu atauma kidole anasema, la ya Allah, lao usingenijibu dua zangu duniani ingekuwa ni bora zote. Yani zile dua zako zimekusanywa, umewekewa siku ya kiyama, siku kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku kwamba hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa mtu atakayekuja na moyo umesalimika. Umesalimika na shirk, na baghdha, na chuki, na hasad, na maasi, au moyo umekuja na ibada. Hasa wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea katika akaunti yako ya janna. Kwa hiyo wewe ndugu Muislamu au dada yangu katika iman, usiache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu addu'a huwa al-ibada. Dua yenyewe ni ibada tosha, na kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala utajibiwa tu. Wewe jua hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeeni Mola wenu na huku mna hakika kwamba Allah atawajibu, na naam Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Na vile vile unaweza kuomba dua ikawa wewe unaomba kitu fulani, Allah hakunyima akakuzuia na balaa fulani. Umeomba mali, Allah subhanahu wa ta'ala akakuzuilia na labda ajali au na maradhi mabaya, akakunyima mali na mambo kama hayo. Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya wakati, tukithirishe sana vile vile baada sala za kukithirisha dua. Ama jambo la mwisho nitalozungumzia, nimpe ndugu yangu vile vile nafasi, ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani tukithirishe zaidi sana kusoma Qur'an, kwa sababu ni mwezi wa kusoma Qur'an. Bal Qur'an hii imeshuka katika mwezi wa Ramadhani, na mnajua ilivyoshuka hii Qur'an. Hii Qur'ani imeshuka yote bijumla wahida ila samaa dunya. Qur'an yote imetoka katika lawh al-mahfuz ila samaa dunya. Allah ameishusha Qur'an yote katika mwezi wa Ramadhani kutoka lawh al-mahfuz ila samaa dunya. Kisha katika muda wa miaka 23 akawa anateremsha kidogo kidogo kulingana na yale matukio yaliyokuwa kitokea wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano ikitokea aya ikitokea masala kuhusiana na zina, Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha aya zina. Ikitokea masala ya zaka, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Jibril ashuke na aya ya zaka. Lakini Qur'ani yote ilishuka katika mwezi wa Ramadhani kutoka katika lawh al-mahfuz. Na ndio mwezi ambaye Jibril alayhi salam alikuwa akishuka anakuja kumfunza Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi kusoma Qur'ani. Na wewe unaposoma Qur'ani, ndugu Muislamu, pata kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu nyingi. Unaposoma alif lam mim, hizi ni harufu tatu, na kila harufu moja utalipwa thawabu 10. Alif harufu 10, lam 10, mim 10, hizi ni 30. Ukisoma juzu moja utalipwa ngapi? Na ndani ya mwezi wa Ramadhani thawabu zinakuwa ni zaidi kuliko miezi mingine. Na hii Qur'ani, ndugu Muislamu,
patakujua kwamba itakwenda kukutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba hakutakuwa na mawakili wala mtu yote wa kukutetea. Hii Qur'an itakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-sawm wal-Qur'an yatashaffa'ani lil-'abd yawm al-qiyamah. Hii Qur'ani na saum itakwenda kukutetea siku ya kiyama. Saum itamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah, usimuingize motoni huyu, aliacha matamanio yake, aliacha chakula chake, aliacha kinywaji chake cha halali, alikuwa ananifunga mimi, kwa usimuingize katika moto jahannam. Na Qur'ani vile vile inamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, usimuingize katika moto jahannam, alikuwa akihuisha usiku akinisoma mimi. Qur'ani inakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine watasema labda sisi hatukusoma Qur'an ilipokuwa wadogo, ama hatujui kusoma Qur'an vizuri. Wewe soma vile unavyojua, kwa sababu huko kusoma kwa shida kuna malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yaqra al-Qur'an wa huwa yatata'ta falahu ajran, yoyote atakayesoma Qur'an na katika kusoma Qur'an anapata matatizo, yani anasoma kwa shida kwa sababu hajui, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo mara mbili, ama ujira mara mbili. Atakulipa ujira wa kusoma Qur'ani na atakulipa ujira wa yale matatizo unayopata katika kusoma Qur'ani. Na ikiwa utaifanya ndani ya Ramadhani, hii ni aula zaidi na ni bora zaidi. Kwa dada zangu katika imani, huu ni mwezi wa kuchuma, huu ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja akitoka hapa atie azma kwamba mimi inshallah nitasoma Qur'ani, nitasala sala zangu kwa wakati, nitakula daku yangu kwa wakati, na vile vile majumbani mupange kazi yenu. Mimi pamoja na wanaume wenzangu tunajilaumu kwa sababu sisi vile vile tumechangia kuwadhulumu nyinyi, kwa sababu leo mwanamke anapofika katika mwezi wa Ramadhani hapati nafasi ya kufanya ibada ila kuwashughulikia wanaume. Kuna wanawake wanaingia wanakwenda sokoni, labda wakirudi ni saa sita, akishaingia kuswali adhuri, basi hiyo ndio swala ya mwisho, haswali tena, kwa sababu akiingia jikoni ataingia kupika mpaka itakapofika magharibi au baada ya magharibi. Akimaliza amechoka, jinyoosha, akija kuswali anaswali sala zote, anaswali alasiri, anaswali magharibi na isha zote anazikusanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwashughulikia wanaume, na hii sio sawa. Kwa hiyo vile vile wale wanaume watakayepata kusikia maneno haya, na kina dada wafikishieni kwamba tupange ratiba nyumbani ya kufanya ibada. Vile vyakula ambao watu wanakula katika mwezi wa kula mchana, hii ndio mle. Kwa nini ndani ya Ramadhani watu wanaongeza mambo hamna? Mtu anakuambia mwaka mzima hajakula muogo, anataka kula katika mwezi wa Ramadhani. Anataka sio chakula kutoka wapi? Huku kutoka huku. Ili mradi vile vyakula vinakuwa vingi, vinamshughulisha ule mwanamke kiasi cha kwamba hawezi kusoma Qur'ani, hawezi kuswali kwa wakati wake. Wapate kujua wanaume kwamba watakuwa masuhuli mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wapange ratiba ndani ya majumba yao, wao wanaume zao, ili kuna wakati wa kufanya ibada ndani ya nyumba, ili kila mmoja aweze kuchuma katika mwezi wa Ramadhani. Inshallah nafikiria nitakomea hapo na nitamwachia ndugu yangu Sheikh Said Ngende. Ikiwa nimesema sawa imetokana Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nimekosea ni udhaifu wangu wa kibinadamu. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wasalamu alaykum, jazakumullahu khairan. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد يقول تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي إن شاء الله من دام بين ما أنبيكم بأن نسوسا تشتهيدي قد يوزو كويزا كويبانا إلي نوزي kuwasilisha mada ambayo nimeandaa, naye ni kuhusu mwanamke katika Uislamu. Mwanamke ni nguzo katika Uislamu, na bila mwanamke mambo mengi yataharibika. Na wanaume wote ambao walifaulu hapa duniani walikuwa na wanawake nyuma yao ambao waliweza kuwasukuma mpaka wakafikia katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anairidhia.
na vile vile wanawake wote ambao walifaulu hapa duniani walikuwa na wanaume wazuri nyuma yao ambao waliweza kuwasukuma katika mambo ya kheri mpaka mwisho wakaweza kufikia mahali walipofikia. Na leo unaona ulimwengu unavomdhalilisha mwanamke, na mpaka mwisho wanadai hawa wasiokuwa Waislamu kwamba wanaweka siku ya mwanamke duniani, kama ilivyopita mwezi uliopita inaitwa International Women's Day, siku ya mwanamke duniani, kisha kuna siku ya mama naye duniani, lakini hujawahi kuona International Men's Day, kwamba kuna siku ya mwanamume duniani, lakini kuna siku ya mwanamke duniani. Wao wanadai kwa mwanamke anadhulumiwa, mwanamke ananyanyaswa, ilhali ya kuwa wao ndio ambao wanamdhalilisha mwanamke katika ardhi hii. Na Uislamu ndio ambao ulikuja kumuokoa mwanamke na kumkomboa hasa. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa si chochote. Alikuwa anafanywa ni kama aina ya mdudu fulani tu. Akifariki alikuwa akizikwa akiwa hai. Na leo mpaka katika itikadi ya baadhi ya watu ambao wanaishi duniani, itikadi kama hii bado inaendelea. Katika nchi ya India, mume akifariki basi mke wake anachomwa naye. Kama unavyoona mabani yao wanavyochoma maiti zao. Au leo katika nchi ya China, mwanamume akifariki, na katika nchi ya India vile vile, mume akifariki mke wake anazikwa naye akiwa hai. Na hii ni masuala ambayo inaendelea mpaka leo. Kisha wao wanadai ya kwamba wamekuja kumkomboa mwanamke ilhali ya kuwa wao ndio ambao wanamdhalilisha na kumfanyia kila aina ya khiana. Na ndio unaona kabla ya Uislamu hata Saidina Umar radhiallahu anhu anasema kwamba mimi nikikumbuka vitu viwili, moja unifurahisha sana nikacheka mpaka na kuwa sina mbavu, lakini moja huwa nikikumbuka mimi huwa nalia na sijui nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile moja ambayo ilikuwa inamfurahisha Saidina Umar, anasema kwamba yeye katika ujahilia walipokuwa wadogo walikwenda kuchunga wanyama, wakichunga ngamia au kichunga mbuzi, basi walikuwa kiabudu sanamu wao. Sasa ikawa ni uzito sana mtu kubeba sanamu akitembea naye kuchunga naye wanyama. Basi Saidina Umar anasema katika ujana wangu, katika udogo wangu, nikamtengeza sanamu kutumia tende. Akachukua tende akaifinyanga akatengeza sanamu wa binadamu, akaweka kichwa, akaweka mikono, akaweka miguu. Basi akaitia kwenye sanduku yeye na wenzake, wakawa wanakwenda kuchunga wanyama. Basi wakifika kule wanaweka chini ya mti, wanaiabudu, wakiwa na shida zao wanamuomba. Basi siku moja wale wenzake walitoka kwenda kuchunga wanyama, yeye Saidina Umar akawa chini ya mti anapumzika. Mara njaa ikamshika kweli kweli. Sasa akiangalia hakuna chakula, na huko mahali alikokwenda ni mbali. Basi akakata mikono miwili ya ule mungu wao akakula, alafu akaiweka kwenye sanduku. Wale jamaa waliporudi wenzake walipoifungua ile mungu wao, subhanallah, akapata kwamba mikono miwili hamna. Wakauliza, jamani, nimekwenda wapi? Saidina Umar akamwambia, huyu bila shaka huyu amejila mwenyewe, na lao tutamwacha huyu atajila mpaka anajimaliza, kwa hivyo kila mtu achukue haki yake. Wakaanza kupasua ule mungu, akitamaki hakuna mungu tena, wote wameshamba. Sasa anasema ikumbuka mimi hii hucheka sana katika maisha yangu mpaka nakuwa sina mbavu, lakini kuna moja ambaye nikikumbuka katika maisha yangu sijui nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Swatale. Anasema ya kwamba kama tunavyojua Waarabu walikuwa na ada ya kuwazika watu wao wakiwa hai, hasatan watu wa kike, kwa sababu watu wa kike katika zama za Waarabu kabla ya Uislamu wakiitakidi kwamba mwanamke ni nuksi, mtoto wa kike hana thamani, atakuja kuolewa tu, atakuja kuleta aibu katika familia. Kwa hivyo njia iliyoko ni kuzikwa akiwa hai. Saidina Umar anasema alikuwa na mtoto wake, imefika wakati huyu mtoto akifika umri fulani afai kupita hapo. Basi alipofika hiyo umri, Saidina Umar anasema nilimshika huyo mtoto mkono na nikaenda naye mpaka kwenye jangwa, nikaanza kumchimbia kaburi maskini. Nasema anachimba kaburi, ile baadhi ya mchanga na vumbi ikimwagikia Saidina Umar kwenye ndevu yake na nywele yake. Yule mtoto akija akiifuta ile nywele na kutoa vumbi kwenye ndevu ya Saidina Umar, bila kujua ya kwamba hii kaburi anachimbiwa yeye. Na Saidina Umar bila kuona huruma wala kuona haya, akamshika huyu mtoto na akamtia ndani ya kaburi akiwa mzima na akamzika. Ndio Saidina Umar anasema ya kwamba mimi nikikumbuka masala haya sijui nitamwambia nini Mungu siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atakapouliza, wa idhal mawudatu su'ilat,
biayi dhambin kutilat, hawa watu wadogo wa kike hawa watakapoulizwa siku ya kiyama, kwa dhambi gani mliuawa nyinyi, mlifanya nini hata mkauawa? Si kwamba hapa wanavyosema wanazuoni, si kwamba anaulizwa yule mtoto, bali anaulizwa yule ambaye alifanya kitendo cha kumuua yeye. Na tarehe inaelezea hayo na namna mwanamke alivyokuwa amedhalilika na kuvunjiwa heshima na kunyanyaswa, subhanallah, mpaka katika nchi ya baadhi ya Europa mpaka leo mwanamke anaruhusiwa kufanya zinaa na wanaume wengi tu. Na katika kumdhalilisha mwanamke, wale wanaume wote ambao amezini nao wanaletwa na mfalme, wanapewa amri na mfalme waletwe mbele ya mfalme, wanasimamishwa kama ni wanaume wanane, watisa, wakumi. Kisha analetwa yule mwanamke baada ya kupata mimba, anaambiwa, bwana, hebu tueleze ni nani baba ya mtoto wako hapa. Sasa yeye anaangalia tu katika wale ambao anampenda yeye, ama anaona sura yake nzuri, basi anamchagua, anasema huyu ndio baba ya watoto wangu. Namna mwanamke alivyodhalilishwa, na Uislamu ndio ambao ulikuja kumkomboa mwanamke. Uislamu ulipokuja, mwanamke akapewa haki zake kama vile mwanamme, na hakuweza kudhalilishwa tena wala hakuweza tena kuweza kunyanyashwa. Na kama unavyoona leo katika nchi za Kiarabu, baadhi ya watu na ni Waislamu wao, mtu anaweza kutamka hata aoni haya kwamba innal bait sijnul mar'a, hakika nyumba ni jela ya mwanamke, anafaa kukaa ndani ya nyumba tu, hana mambo mengine ambayo anafaa kuyafanya, angalie haki ya mume wake basi na kupika chakula, hii ndio kazi ambayo ameumbiwa naye. Kumbe sio hayo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirijal alayhinna daraja, hawa wanawake wanazo haki zao kama vile walivyopewa haki zao wanaume, lakini wanaume wamepewa haki moja zaidi juu yao kuliko wawe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba katika hadithi ambayo ni refu, anasema kwamba ittaqullaha fi nisa, waogopeni wanawake, waogopeni, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanawake hawa, fa innakum akhadtuhunna bi amanatillah, kwa ni nyinyi mmewachukua hawa wanawake kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio amewapeni nyinyi mlipooa, kwamba jamani, hii ni amana umepewa, enda ukaichunge kama Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mkahalalishiwa uchi wao kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe fulani bin fulani, na kuoza fulani binti fulani kwa mahari kadha, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kama ushikamana kwa wema, na kama ikuachana, ikuachana kwa wema. Na leo wao wanadai kwamba kuna haki ya mwanamke, na mwanamke katika Uislamu amepewa nafasi yake, na nafasi ya mwanamke kuingia peponi ni kubwa sana kuliko mwanamume kuingia peponi katika Uislamu. Mwanamke amepewa nafasi ya dhahabu hapa, lao ataitumia sawa sawa, basi wallahi nafasi yake ni kubwa mno kuingia peponi kuliko mwanamume. Mwanamume amebanwa sana ndani ya Uislamu, nafasi yake ni nyingi huyu mwanamke, na lao ataitumia sawa sawa, basi wallahi miongoni mwa masala Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasomat shahaha, na akafunga mwezi wake mzima wa Ramadhan, wahafidhat farjaha, na akailinda uchi wake, ima akailinda mwili wake, akailinda uchi wake kwenye zina, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila yawm alqiyamati udkhuli min abwab aljannati thamaniyat shi'it, ataambiwa siku ya kiyama huyu mwanamke ambaye amefanya mambo manne haya, ichagua katika milango minane ya pepo haya, ingia unayetaka kuingia. Sasa hapa leo mwanamme subhanallah amepewa mambo mengi sana ambaye si majukumu ya mwanamke. Kwanza kabisa, innahum qawwamuna ala albuyut bilhifdhi walriaya, hawa wanaume wamepewa majukumu ya kuichunga ile nyumba ambaye yeye mke wake yuko pale, masala ya kuleta chakula ni ya nyumba, ya kumvisha yule mwanamke, ya kumlisha, ya kumpa malazi, ya kumtibu. Hii haimo katika mikono yake mwanamke, imo katika mikono yake mwanamme. Hata kama yule mwanamke anayo mali, anafanya kazi, ile pesa zake anaipata yeye, ataitumia anavyotaka yeye mwenyewe katika misingi ya Kiislamu, wala yule mwanamme hana haki ndani yake. Na ikiwa mfano mwanamke ana mali, basi huyu mwanamme bado atamwangalia yule mwanamke, atamvisha, atampa kila kitu, labda katika maelewano yao.
bwana mimi inshallah nitalipa rent, wewe utawasomesha watoto, wewe utaleta chakula. Wakielewana mwanamume na mke wake haina matatizo haya. Kisha ukiangalia leo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye alitumwa ambaye ni mwanamke. Watume wote walikuwa ni wanaume. Sawa? Kwa maana wanawake hapo msailishiwe na tutakuja kuelezea ni kwa nini. Ndio unaona kuna wakati mmoja Mtume Muhammad SAW akawaambia kwamba akawaambia maswahaba la nabiyya ba'di. Hakuna nabii baada yangu mimi. Kisha haikupita muda kuna mwanamke mmoja ambaye inasemekana kwamba ni mke wake Musailama al-Kadhdhab. Aliwahi vile vile kudai kwamba yeye ni mtume. Ni mwanamke huyu. Akadai kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Alipoulizwa bwana mtume amesema la nabiyya ba'di. Hakuna mtume baada yangu mimi. Akasema mtume hakusema la nabiyya ta'badi. Hakuna mtume wa kike baada yangu mimi. Anasema mtume wa kiume. Kwa hivyo mimi ni mtume wa kike ambaye nimeshtokeza ambaye naweza nikaitawala ulimwengu. Kisha haki ya mwanamke kuolewa wali wake haipatikani ila kwa mwanamume. Haiwezekani mwanamke kuwa ni wali wa mtoto wa kike. Mfano wewe na mtoto wako wa kike, mwanamke huyu mtoto wa kike anataka kuolewa, wewe kama ni mama yake, ni dada yake, una ruhusa ya kutoa ruhusa mtoto aolewe? Hii kazi imeachiwa wanaume, imma ni baba yake, imma ni baba ya ndugu ya, ndugu ya baba yake, imma ni mtoto wake wa kiume, na wanaelekea upande wa baba wote. Mawali ni baba, upande wa baba. Upande wa mama hakuna wali. Mjomba wake hawezi kuwa wali wake. Wameachiwa wanaume ndio ambao wafanye kazi kama hii. Unaona? Na vile vile wanawake hawakulazimishwa kupigana jihad. Jihad imeachiwa ni wanaume peke yao. Ndio waingie katika uwanja wa vita. Ni kazi ngumu hii ambayo wanawake hawezi. Wanawake hawajakatazwa kwenda katika uwanja wa jihad kwa malengo ya kwenda kuwasaidia na kuwapikia chakula wale na kuwatibu wale waliojeruhiwa kama walivyofanya wanawake kama sahaba. Lakini katika kuingia kwenye vita hii ni jambo ambaye hawakulazimishwa wao, bali wamefaradhishiwa wanaume. Mwanamke vile vile hajawajibika yeye kuswali swala ya Ijumaa. Ijumaa sio lazima okay. Ni bora akija msikitini kuswali Ijumaa atapata mawaidha, atapata kujuana na wenzake, atapata kusikiza dua, ataitikia amin na mengineyo kama hayo. Lakini akiamua kuswali adhuhuri nyumbani hana dhambi. Vile vile katika swala ya jamaa, swala za jamaa, mwanamke hajawajibika kuswali msikitini. Anaswali nyumbani kwake. Lakini Mtume anasema la tamna'u ima Allah masajid Allah. Msiwakataze watumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni wanawake kuswali msikitini. Lakini sehemu yao bora ya kuswali ni nyumbani mwao. Unaona? Kwa hivyo hawajalazimisha. Lakini mwanamme akikosa kuswali swala ya jamaa msikitini ataandikiwa dhambi. Labda kwa sababu moja au katika sababu nne. Mwanamme anaruhusiwa kuswali nyumbani kwake katika sababu moja, katika sababu nne. Sababu ya kwanza ikiwa ni mgonjwa. Sababu ya pili ikiwa kuna ugonjwa ambao unaenea. Anaogopa nikitoka nje nitaambukizwa maradhi haya, basi ataswali nyumbani kwake. Sababu ya tatu ikiwa kuna hofu. Labda kuna watu ambao wanapiga watu kabari barabarani, kuna wanyama wa kutisha huku nje akitoka katika salati al-fajri ama katika swala ya Isha, basi pale atawajibika kuswali nyumbani kwake wala hatuandikiwa dhambi. Na sababu ya nne ikiwa kuna mvua. Ikiwa kuna mvua ndio huyu mwanamume usiswali nyumbani kwake. Hizi sababu nne ikiwa hakuna, huyu mwanamume akiswali nyumbani kwake ataandikiwa dhambi. Ndio na wanawake nitakana mwasukume hao wanaume waje waswali msikitini. Na ikiwa kila mtu ataamua kuswali nyumbani kwake, hii misikiti kuna haja gani ya kujengwa? Kila mtu angeswali nyumbani, misikiti yavunjwe. Lakini amewekwa haya misikiti kwa malengo maalum. Kisha masala ya mtu kuadhini na kukimu swala. Hawakuachiwa wanawake waadhini wala wakimu swala. Kama unavyoona katika nchi ya Amerika sasa hivi na Canada, wameshtokeza baadhi ya wanawake ambao wanaadhini, wanakimu swala, wanaswalisha. Ukienda katika YouTube wanaonesha mpaka kwenye TV. Wanasema bwana mwanamke akudhalilika kiasi hicho, na baadhi ya wanaume wanaswali nyuma ya yule mwanamke. Uislamu haukuleta njia namna hii, wala hii si haki yake huyu mwanamke. Amepewa nafasi yake katika dini, lakini kishafika amri kama hii inakuwa huyu mwanamke amepoteza malengo. Na masala ya talaka nayo yameachiwa mwanamme. Pamoja na kwamba mwanamke anaweza akadai talaka yake inaitwa khula, lakini hawezi kumwacha mume wake. Hawezi kumwambia mke wake, mume wako mimi nimekupa talaka, haiwezekani. Labda adai talaka yake yule mwanamme ampe, kama atakataa basi mwanamke huyu atakwenda kwa kadhi na kadhi atamuita yule mwanamme
kisha atatoa talaka, atamwambia, atamlazimisha atoe talaka, ama ikiwa atakataa basi kadhi ataitoa hiyo talaka. Kwa maana hii haimo katika mikono yao wanawake, bali ameachiwa mwanamume ndio aweze kufanya masala haya. Watoto wadogo, watoto wanapokuwa ni watoto wa ule mke na mume, wanasibishwa na jini ya ule mwanamume. Hii ameachiwa majukumu wanaume, sio mtoto wa mtoto anasibishwa na mwanamke, hapana. Katika Uislamu haikuelekwa hivyo. Katika masala ya mirathi na mingineo kama haya, wanawake wamepewa haki zao vile vile kama vile wanaume, ingawa baadhi ya wanaume wamepewa haki zao zaidi kuliko wanawake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anajua ni kwa nini, kwa sababu ya majukumu ambayo amewapa wanaume. Lao wanawake watapewa mirathi sawa na wanaume zao au na mandugu zao au na jamaa zao ambao wanafaa kurithi katika wanaume, basi hao wanaume wana majukumu mengi kuangalia hao wanawake wenyewe. Na ukiangalia mfano wa Mwenyezi Mungu alivyosema, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, anasema walidhakri mithlu hadhi al-unthayain, mwanamme anarithi mbili na mwanamke anarithi moja. Na ukija kuangalia mwisho wake, ile urathi itamrudia ule mwanamke, kwa sababu mwanamme ana majukumu mengi, yeye ndiye anafaa kulipa mahari, mwanamke hawajibi kulipa mahari, yeye ndiye anafaa kuangalia nyumba, anafaa kumlisha, anafaa kumvisha, anafaa nini. Kwa hivyo yote haya yanarudi katika masala uongozi, naye hakuachiwa mwanamke kuwa kiongozi katika umma. Hii ni kazi ambayo ameachiwa mwanamme. Unaona? Ndio unaona mfano leo katika ulimwengu, hawa wanawake ambao wanashitokeza wanataka kuwa viongozi, anataka kupiania cheo fulani, si katika maadili ya Uislamu. Wala si sehemu yake mwanamke, amesailishiwa juu masala haya, kwa sababu mwanamke hawezi wala hawezi kuchukua majukumu kama haya. Lakini leo mal asaf shadid, mwanamke huyu ndio ambaye anaandamwa kutaka kupewa majukumu ambayo si yake, na anaandamwa kuvuliwa hijabu yake maskini, ili aingie katika ulimwengu wa ukimwi. Anataka avuliwe hijabu yake. Wanadai kwamba mwanamke anatafutiwa haki zake, anadhulumika, na wao ambao wananyanyasa mwanamke wanamfanya kama ni chombo cha kutangaza bidhaa. Mtu anapotaka kuiuza, ataletwa mwanamke pale mbele aoneshe uchi wake, anadhalilishwa, na huku akidai kwamba wao ndio ambao wanamwangalia mwanamke, wanampa haki zake. Hata sasa hivi katika mabunge zao hizi wanaweka wanawake wengi, ni kuzidi kuwadhalilisha hao wanawake, wala si kwamba wanaitafutia haki zao. Na ndio unaona hapa wanapomuona mwanamke hasatan amevaa hijab, wanaona huyu mwanamke anadhulumika huyu, kwa hiyo wanamfunika funika namna hii. Hata wanapodai kwamba mwanamke leo anatakana atoke nje afanye baadhi ya mambo ambayo mwanamume anayafanya, asikae kae katika nyumba tu. Uislamu haijamfungia mwanamke kwenye nyumba yake, amepewa haki zake na anaweza kutoka katika masharti ambayo Uislamu umeweka. Lakini leo wao wanataka kumvua huyu mwanamke hijabu yake, aingie katika ulimwengu wa ukimwi. Nasema itakuwaje? Hata katika university leo wanayafundisha haya watu wetu wa kike. Unapokwenda university katika mji wa Nairobi, baadhi yao wanatuambia kwamba tunaambiwa na wale ma lecturers wale ambao ni ma scientists wengine, ambao wengi wao ni madaktari, wanatuambia nyinyi wanawake, mpaka lini mtakuwa mnajifunika funika hivi? Dunia imeshabadilika jamani, dunia imeshastaarabika, ni mtaendelea kujifunika hivi mpaka lini? Itakana mwanamke anapotembea uvae mavazi ambayo itamtingisha mwanamme, ulimwengu mzima ikimwangalia, watu wote wanastaajabu. Yani uvae jeans, uvae mavazi ya tumbo cut, uvae mavazi ile kubana mwili, ujipodoe uso, ukitembea barabarani mwanamme au watu waipate kuwatingisha hivi. Ndio ndivyo wanavyoona, lakini kumbe wanasahau. Wallahi hakuna mahali mwanamke anapendeza kama ndani ya hijabu yake. Mwanamke anapendeza ajabu kuliko ule mwanamke ambaye amejiachia ovyo. Mwanamke anapokuwa yeye amejiachia ovyo, anavaa miniskirt, anavaa jeans, huyu ni chombo cha kutumiwa tu kukidhia mtu maslahi yake. Subhanallah, na watu wanamwangalia kwa mtazamo tofauti. Na hii ndio siri ambayo inawaambieni wanawake, mwanamke yote asije akadhania fikra za hawa makafiri kwamba mimi kutoa mwili wangu nje ndio nitaonekana kama nimestaarabika. Lakini kwa mwanamme yote, hasatan Muislamu, mwanamke yote ambaye hajavaa hijab, huyo hana heshima mbele ya mwanamme yote. Hata hao makafiri wenyewe wanajua hayo. Lakini mwanamke anapovaa hijab, ndio heshima yote iko mle ndani. Tena hizi hijab zimetofautiana. Kuna wanawake ambao wanavaa hijab kisha wanaacha uso zao wazi, na hii kuna ikhtilafu wanazuoni kuhusiana na masala ya kuacha uso mwanamke wazi ama kuifunika. Wengine wakasema kwamba mwanamke anaweza akaacha uso wake wazi, hakuna matatizo, na viganja vya mkono. Lakini wanazuoni wengi wamekubaliana kwamba uso wa mwanamke vile vile itakana kufunikwa.
kwa sababu wanasema ya kwamba jambo la kwanza hakuna sehemu ya mwanamke ambayo inampendeza mwanamume hata akiwa ameumbika vipi zaidi ya uso wake. Mwanamke hata akiwa ameumbika vipi mwisho wake yule mume atataka kuangalia uso wake, na ikiwa uso wake ikumpendeza basi hana haja naye. Kisha kuna baadhi ya wanawake ambao leo wanavaa niqab, na ndio unaona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu aliposema kwamba ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa almu'minin, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu waambie wanawake zako na watu wako wa kike na wanawake wote wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wafunike shungi zao, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Shungi ni kitu gani? Shungi wanakubaliana na zoni kwamba ni vazi ambayo inatoka kwenye kichwa mpaka chini bila kuungwa mahali. Ni vazi la mwanamke ambayo inatoka kwenye kichwa mpaka chini bila kuungwa mahali. Mfano, mtu anaweza kuvaa kanzu kama yangu hii alafu akavaa na jilbab kama unavyoona wengi wenu walivyovaa hapa. Sawa? Inatoka juu mpaka chini bila kuungwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu alipoteremsha hii aya kwamba vazi linatoka juu ya kichwa kwenye utosi mpaka chini, uso vile vile ilikuwa inatakana kufunikwa, ndio unaona wanawake wa kimasahaba miongoni mwao Bi Aisha na wengineo, hii aya ilipoteremka waliifahamu hii aya, basi walipotoka nje kesho yake wengi wao walitoka kama makunguru ambao wamevaa niqab, hakuna mtu yote ambaye anaona uso wao. Sasa huyu mwanamke mwenye kuvaa niqab naye ana heshima yake zaidi kuliko yule ambaye ameacha uso wake wazi. Kisha kuna mwanamke ambaye kuna niqab ambaye zimetoka sasa hivi ambaye mwanamke anafunika mpaka macho yake pia huoni. Anakuwa ni kama tinti ya gari. Yeye anakuona wewe lakini wewe humuoni. Basi huyu ambaye hata macho yake haionekani huyo, huyu ndio wanaume wanamgombania huyu. Akipita mahali mpaka malaika inasimama. Ile heshima yote iko ndani ya mwili wa mwanamke, iko ndani ya hijabu ya mwanamke. Mwili wa mwanamke ni sawa sawa na dhahabu. Sio kitu cha kuonekana mbele ya watu. Dhahabu unaweza kuiweka mbele ya mtu? Itaibiwa. Basi ndio mwili wa mwanamke. Ni kitu cha thamani mno. Haifai kuonekana onekana ovyo. Mwisho wake itakuja kupoteza thamani yake. Na huyu mwanamke ni Muislamu, ili uweze kuishi naye ni lazima uweze kumsomea mwanzo. Na ndio unaona wanaume wengi leo wameshindwa kuishi na wanawake, kwa sababu wameshindwa kuwajua hawa ni viumbe aina gani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vipi hawa hata uweze kuishi naye, uweze kujua huyu mwanamke wakati gani anakuwa katika hali fulani, anapokuwa katika hali kama hii anakuwa vipi, hata uweze kuishi naye na uweze kuendelea na maisha mpaka mwisho muweze kuzikana. La sivyo, hakuna mwanamume ambaye anaweza kuishi na mwanamke, hasatan unapokuwa katika hedhi, anapokuwa katika nifasi, amezaa mtoto ama ni mjamzito, akili yake inabadilika, inakuwa juu chini, anakuwa sio yeye. Mwanamke anapokuwa katika hedhi anaweza kumwambia mume wake tu, mimi bana sina haja na wewe tena, nipe talaka yangu sasa hivi, mimi nitakuondoka. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza kwamba wanawake wanapokuwa katika hali kama hizi inatakana tuwasubirie, hasatan mwanamke akiwa mjamzito, wakati ule inakuwa akili yake haifanyi kazi kabisa, anaweza akatamka baadhi ya maneno ambayo ukashangaa huyu ndiye ule, ukashangaa kabisa. Anaweza kutaka kula baadhi ya vitu, anakula mawe. Anaweza kumwambia mume wake, bwana mimi nataka nile kuku kila siku, na yeye mume wake mwenyewe hana uwezo tena kuku mzima. Subhanallah. Sasa hapa lazima mtu aweze kumsomea huyu mwanamke kabla hajaanza kuishi naye. Na ndio unaona malasafu shadid leo, kwa sababu watu wameshindwa kuishi na wanawake, wameshindwa kuwasomea hawa ni viumbe gani, wengi wao wameshindwa kuishi nao. Matokeo yake wengine wanawapiga wake zao, wanawavunja meno, mwingine wanafika mpaka kuwaua. Katika nchi yetu ya Kenya, mauaji ya wanawake hasatan kwa makafiri hawa imezidi mno. Kila siku haitopita siku mbili unasikia mwanamke fulani ameuawa na mume wake, na tena anapouawa anaua mpaka watoto. Yote ni kwa sababu wameshindwa kuishi na wanawake, na hawajui huyu mwanamke unafaa kuishi naye vipi. Na Uislamu pekee yake ndio ambaye umekuja kumfundisha mwanamume namna gani ya kuweza kuishi na huyu mwanamke. Ndio pale Mtume Muhammad SAW akasema kwamba mimi nimewaona wanawake wengi motoni, nimewaona wanawake wengi motoni, an-nisa akthar ahli an-nar. Mtume anasema wanawake ndio wengi sana ambao watakayokuwa motoni kuliko wanaume. Sasa alipoulizwa ni kwa nini, Mtume akasema fa li'annahunna yukthirna al-la'na wasab
kwa sababu wao wanazidisha laana kila saa, wanatukana, wanatoa maneno machafu, wanatoa maneno ambayo si sawa, washatimu na kutukana, wayakfurna alashira alladhi huwa zawj, na wanaweza kumkufurisha mwanamume ambaye ndo mke wake, ndo mume wake. Subhanallah, ndio maana Mtume Muhammad akasema kwamba hao wanatoa tu maneno ovyo, anatamka mtu maneno, ndio mwanamke nitakana achunge maneno anayozungumza. Sawa, hasa tena anapokuwa ni mjamzito, anapokuwa katika hedhi yake, anapokuwa katika hasira, achunge mazungumzo ambayo anazungumza. Wakati mwingine asizungumze mpaka ahisi kwamba mimi sasa hivi akili yangu iko sawa, la sivyo atakuja kuyatamka maneno ambayo si sawa, maneno ambayo si sawa. Unaona? Na ndio unaona mal asafu shadid, leo kuna baadhi ya wanaume ambaye tunaishi nao sio Islam katika asili yetu ya sasa hii, ambaye bado wana itikadi ya kwamba mwanamke ni nuksi katika maisha, na mwanamke ni bahati mbaya, na mwanamke ni alama si nzuri. Mpaka leo kuna baadhi ya Waislamu, si watu ambao si Waislamu, Waislamu, hata mtu akizaa mtu wa kike mke wake anakasirika, lakini anasahau ya kwamba mtoto wa kike na mwanamke ni baraka ndani ya nyumba, na waende ikawa yote ambayo ameyapata yeye huyu mwanamume imetokana na huyu mwanamke. Labda alipomuoa alikuwa hana kitu, lakini alipokuja yeye ndio Mwenyezi Mungu akamfungulia na akaweza kuwafungulia, na mpaka mwisho alipozaa watoto, akazaa wa pili, akazaa wa tatu, wakitamaki mtu amekuwa multimillionaire, ana manyumba makubwa makubwa, biashara za ajabu ajabu. Imetokea wapi haya? Nimetokana na ile familia yake ambayo anayadharau bado. Ndio unaona katika kesi nyingi ambayo leo tumehudhuria sisi za kusuluhisha baina ya mtu na mke wake, wanaume wengi wana kasumba ya kwamba kuwaambia wake zao wakati wamekomeko sana au wanapotupiana maneno pale nyumbani. Anamwambia mke wake, bwana mimi kwanza hata nikikuacha wewe nani ambaye atakuoa? Wewe umeshakuwa sasa hivi hata mwili wako ushao si ule ambaye nilikuoa wakati ule. Kumbe hajui bwana huyu mwanamke ni thamani. Kwa wanaume wengine anapita kutoka kwenda sokoni, anatembea kwa majirani huko, akipita kuna dukani, watu wengine wanaume wanamwangalia kwa jicho tofauti. Yasifikiri ya kwamba ikiwa wewe umepoteza thamani mbele yake yeye, kwa watu wengine unaweza kuwa na thamani kubwa sana. Na ndio unaona katika kesi ambayo tunayapitia, subhanallah, mtu anamuoa mwanamke, baada ya kumuoa haijapita muda ule mwanamke anakuwa mjamzito, akizaa mtoto wa kwanza, mashallah, mtoto wa kike, basi anaendelea kuishi na mtoto wa kike, ni baraka ndani ya nyumba, anaendelea kuishi naye. Haijapita muda miaka miwili mitatu, na mwanamke tena anapata mimba ya pili, akijifungua tena huyu mwanamke mtoto wa kike wa pili, basi mwanamume na nyamaza, anaendelea kuishi tena. Haijapita muda miaka miwili mitatu mingine, mwanamke anapata mimba ya tatu, akijifungua tena mtoto wa kike. Mashallah, ni baraka zote hizi. Sasa huyu mwanamke anapopata mimba ya nne, kabla hajajifungua bado, yule mwanamume anamwambia kabisa kwamba safari hii ukizaa mtoto wa kike tafuta mahali pa kwenda, kana kwamba huyu mwanamume, huyu mwanamke ndio mwenye kuumba yeye, na ameshatia itikadi ya kwamba hawa wanawake watoto wa kike watakuja kuolewa tu, hakuna faida ambayo ataleta hapa, hawezi kurithi mali yangu, hawezi kunisimamia. Lakini mtoto ni mtoto wa kiume bwana. Leo wangapi katika Waislamu ambao wana watoto wa kiume ambao wanawatingisha wazazi wao, wamekuwa ni mitihani ndani ya nyumba, hawalali manyumbani, wanarudi manyumbani alfajiri, wanaingilia kila aina uraibu, wanavuta cocaine, wanavuta bangi, wanakula miraa, hawasikizi wazazi wao. Lakini wangapi wangapi ambao wana watoto wao wa kike ndio ambao wanaangalia wazazi wao? Wangapi ambao wana watoto wao wa kike, na watu wa kike ndio ambao wanaangalia wazazi wao mpaka mwisho? Ndio Mtume Muhammad akasema kwamba man ala jariyatain, mtu yoyote ambaye atakayewalea watu wawili wa kike, hata tablugha, mpaka watu wawili wa kike hao wakafika umri wa kubalere, akawaoza, maana yake jaa yaumul qiyamati ana wa huwa kahatain, yani siku ya kiyama hawa wazazi nitakuja mimi Mtume Muhammad sallam pamoja na wazazi hawa, mimi na wao tukiwa hivi. Hata Mtume sallam akaashiria kwa kidole chake kwamba tutakuwa na wao hivi. Katika riwaya, dakhaltu ana wa huwa
jannataka hatain, nitaingia mimi Mtume Muhammad sallam pamoja na huyu mzazi ambaye amewalea watoto wake wawili wa kike tukiwa hivi peponi. Subhanallah, kwa sababu ya mtu wa kike. Ndio kuna baadhi ya wazazi hata wanawake hao ndio ambao wanawatoa watu wao kwenye mambo ya dini, wanaambia bwana ikiwa utajifunika funika hivi nani ambaye atakuona wewe, utaolewa vipi, lazima utoke nje watu wakuone, mtoto bado mdogo. Subhanallah, waliyadhu billah. Anavuliwa hijab, anaunganishwa nywele, anapakwa lipstick, anapakwa ile marangi ya mkono. Nini maana yake? Maana yake nenda kaoneshe watu ulivorembeka wewe. Huyu mtoto lini atajua hijabu yake? Huyu mtoto bado ni mdogo, miaka 3, miaka 4, 5, anza kumfundisha hijabu, kwa sababu heshima yake yote iko mle ndani. Mtoto mdogo wa kike unamvisha suruali ya kiume, anavaa suruali ya kiume. Ukiwaambia na baadhi ya Waislamu, huyu mtoto wa kike huyu, mbona unamvisha suruali ya kiume huyu, vazi la kiume? Unasema bado mdogo huyu, akiwa mkubwa inshallah nitamvisha hijab na atavaa mavazi ya kiume, mavazi ya kike. Akishakuwa mkubwa ule mtoto, ile vazi ya kuvaa suruali na kuvaa majins haya na kuvaa matishati ya wanaume imeshamuingia ndani ya damu yake. Na ukijaribu kulazimisha kwamba lazima uvae hijab, basi itafika huyu mtoto kutoroka nyumbani. Na wengi wao tumeshawaona katika mitaa zetu wa Islam, wazazi ndio ambao wanaelekeza watu wao katika njia ambayo si sawa, wakiona kwamba lazima atoke hivi ndio watu watamuona kule nje, wanawake wengine watamuona, wanaume, atapata kuolewa vipi huyu? Kumbe hawajui mwanamke anapokuwa ndani ya hijabu yake na akastiri mwili wake, inshallah Mwenyezi Mungu atampa mwanamume mwema kama yeye. Lakini akijitoa nje, basi atapata mwanamume kama yeye ambaye atakwenda kumsumbua, atamtesa, atamtia dhiki ya maisha, hatakuwa raha maishani, kwa sababu mwenyewe ametafuta huyu mwanamume kwa njia ambayo si sawa. Kwa hivyo hao wanawake ni Muislamu, wamepewa haki zao, na mwanamke anaangaliwa akiwa ni mtoto wa kike mdogo, bado ni mdogo, anaangaliwa katika Uislamu akiwa yeye ni mtoto wa kike, ameshabalehe mwanamwali. Uislamu ana haki yake na kuangaliwa. Akiolewa huyu mwanamke naye ana haki zake, anaangaliwa. Akiwa ni mama ana haki zake, anaangaliwa. Akiwa ni nyanya, mpaka mwisho anakufa ule mwanamke akiwa katika masala kama haya. Sasa hapa ndugu Muislamu, kwa sababu ya wakati nitaikata hii maudhui, nizungumzie masala mengine ambayo ndugu yangu vilevile ameigusia hapa Sheikh Saad. Leo sisi wanawake naona kama ninabakia bila dakika 5 si. Naam. Okay. Jazakallahu khair. Leo katika kama alivyotaja Sheikh Saad katika mwezi wa Ramadhani, wallahi tunapoteza wakati mwingi sana, hasatan wanawake na wanaume vile vile, na tunapoteza wakati mwingi sana katika baadhi ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunapoteza wakati mwingi sana kuangalia TV, si katika mwezi wa Ramadhani tu, hata katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. TV imekuwa ni mitihani katika nyumba za Waislamu. Leo TV ndio ambayo inatawala, ndio inakuwa walezi wa watoto wetu. Tumeacha masuria yetu kwa sababu ya TV. Subhanallah, wala mtu ajali kwamba inampotezea wakati wake, anaona umri wake unakatika hivi yeye kwenye TV tu. Na ni starehe ndogo ambayo inamdanganya mtu. Yeye baada ya kuangalia kesho yake umeshasahau zile movie zote ambazo uliziangalia, zile vipindi zote musalsalat ambao umeziangalia wiki iliyopita, jana, juzi, mwezi uliopita, yote umeshayasahau. Unataka mengine ambayo ni mapya. Na ukishayaona yale huna haja naye tena, hai nimeshaona mimi. Masi shetani tu. Anakudanganya, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu kupeleka dini yake mbele wala dunia yake mbele, bali inamrudisha nyuma. Na leo sisi Waislamu al-asafu shadid tunao nafasi ya kuangalia TV kwenye manyumba zetu, lakini hatuna nafasi ya kusoma dini ndani ya manyumba zetu. Hatuna nafasi ya kusoma Qur'an ndani ya manyumba zetu. Hatuna nafasi ya kuelimisha watu wetu masuala ya msingi wa dini yao ndani ya manyumba zetu, lakini nafasi ya kuangalia TV masaa matatu, kuangalia movie dakika 90, kuangalia mpira, hii tunayo ndani ya manyumba zetu. Malasafu shadid, leo katika mji wa Nairobi, research ambayo tumeifanya sisi katika msikiti mmoja tu, asilimia 80 ya Waislamu hasatan wanawake, dua ya kuingia nyumbani hawajui, na asilimia 60, na wengi wao ni hasatan wanawake, dua ya kutoka nyumbani hawajui. Hata hapa sasa hivi tukianza kuulizana, bwana, nani ambaye anayejua dua ya kuingia nyumbani?
kuna baadhi ya waislamu ambao wanatafuta mali pa kuingiza shingo wakuona haya. Lakini nafasi ya dakika 90 tunayo kuangalia TV dakika masaa matatu, wala hakuna mtu hata siku moja anamsukuma mume wake, jamani tuwekeni darasa katika nyumba angalau kwa wiki mara moja. Itakuwa sisi waislamu, mimi na watu wangu inshallah na mume wangu, itakuwa tunasoma aya moja ya Qur'an ama tunahifadhi aya moja ya Qur'an na maana yake kwa wiki mara moja tu, kila siku ya Ijumaa baada ya Maghrib mpaka Isha. Bas kwa wiki mara moja, kwa mwezi ni siku nne hiyo, kwa mwaka tutakuwa tumefika wapi? Tutakuwa tumehifadhi mambo ngapi? Itakuwa tumesoma vitu vingapi? Subhanallah, leo angalia katika research ambayo wanazuoni wameifanya, tunapoteza wakati mwingi sana waislamu. Lao muislamu anaweza kuhifadhi aya tano kwa siku, kwa siku aya tano basi itamchukua muda wa miaka mitatu na miezi minne kuhifadhi Qur'an. Subhanallah, leo tuna nafasi ngapi waislamu? Tunashindwa kuhifadhi aya tano. Hii Qur'ani hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye alikuwa afai kwa ameshahifadhi. Lakini nafasi ya kuangalia TV hiyo tuko naye katika manyumba zetu. Kwa hivyo ndugu waislamu, tuchunge TV, tutaangalia katika masala ambayo ni ya dharura. Kuna vipindi vya dini, sawa, kuna kuangalia habari, vipindi vya heshima, lakini isiwe ni sababu ya kuweza kupoteza wakati wetu mwingi. Tuweze kuisoma dini yetu. Leo kuna baadhi ya wanawake hata kuoga janaba hawajui, arkanul iman hawajui, lakini nafasi ya kuangalia TV hiyo tuko naye sisi, na hii ndio msiba mkubwa sana ambayo tuko naye. Na hii TV imekusanyika na mambo mengi, mbali na kuangalia movie, kuna masala ya kusikiza muziki ndani yake, kuna masala ya kusikiza wimbo wa taarabu. Leo wanawake zetu wamehifadhi nyimbo za sinema za Kihindi, na wengi wao ndivyo walivyo, wanajua mpaka maakta wa sinema za Kihindi kama alivyotaja Sheikh Saad jana katika kipindi cha maswali, lakini anawajua hao maakta wote wa Kihindi hao na nyimbo zao. Iliaktiwa mwaka gani hii sinema? Nani ambaye aliakti sinema hii? Nyimbo gani ambayo iliimbwa ndani yake? Anaweza kuimbia toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini njoo muulize masala ya dini yake, utakuta zero. Na unapozungumza masala ya dini, anaona haya mambo unayaleta haina maana, lakini zungumza sinema na mengineo, haya ndio utaona mtu anatilia manani. Wakati wa pili ambao waislamu wengi wanapoteza wakati wao kama alivyotaja ndugu yangu ni sokoni. Tunawapoteza wakati mwingi sana sokoni, hasatan katika mwezi wa Ramadhani, si wanaume si wanawake. Na sokoni hapa ni mwanzo wa Ramadhani, wale wanawake ambao wakubahatika kuletewa vyakula na kunuliwa wakaletewa katika nyumba yao, inabidi wao ndio waende masokoni. Yule mwanamke ambaye ametumia muda mdogo sana sokoni ni masaa mawili au masaa matatu. Masaa mawili matatu, ungeweza kufanya mambo ngapi? Ungeweza kusoma aya ngapi kwenye Qur'an? Ungeweza kuhifadhi hadithi ngapi ya Mtume? Ungeweza kuhifadhi adhkar ngapi kutokana na vile Uislamu ulivyofundisha? Na leo malasafu shadid, sokoni haya inapofika kumi ya mwisho ya Ramadhani, sasa ndio Bi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala ashrul awakhir shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Mtume Muhammad sallam ilipokuwa inafika kumi ya mwisho Ramadhan, sasa ndo walikuwa na kaza mkanda, kwa maana sasa ndo ibada inaanza, sasa ndo ibada inaanza. Na akihuisha usiku kucha na akiwaamsha familia yake, akiwaamsha wake zake na watoto wake kufanya ibada. Leo sisi kile Ramadhani kielekea kuisha, ndo faida zote ziko hapo. Tunapunguza nguvu zetu, watu wanaacha kusoma Qur'ani, wanaacha kuswali swala tarawih, wanaacha kuamka usiku manane, wanaacha yale yote ambayo walikuwa wanayafanya. Na hapa mwisho ndio kuna mambo mengi ambayo Muislamu sasa hivi anatakana ajikaribishe kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Kuna qiyamul layl, kuna masala ya lailatul qadri. Subhanallah, inapatikana kuna masala ya itikaf. Wanawake vivile waje wakae itikaf misikitini, unaona, ikiwa wana fursa hiyo. Lakini leo tunayaacha haya kwa sababu ya kuifuata dunia yetu. Wengine wetu wameifanya kumi ya mwisho Ramadhani ni wakati wa kufanya shopping, ya kununua nguo zaidi. Hata leo katika mji wa Mombasa masala haya yapo sana mengi, katika chanji za Kiarabu ndio usiseme wewe. Usiku na maduka yanafunguliwa, sasa mchana yote imefungwa, sasa ndio wanawake wote wanatoka. Kwa nini usinunue haya nguo kabla ya kumi ya mwisho kufika, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo huo? Leo kumi ya mwisho ndio tunaifanya kama ni kumi ya shopping, tunakwenda tunapoteza wakati mwingi sana, na hakuna anayejua. Uende ikawa hii Ramadhani ambayo tuko ndani yake, uende ikawa Ramadhani ya mwisho kwa miongoni mwetu hapa, hakuna mwenye kujua hayo. Sasa wewe bado unachukua nafasi kuweza kupoteza wakati wako. Nyingine ni Muislamu, tunapoteza wakati mwingi sana jikoni, kama alivyotaja ndugu yetu Sheikh Saad,
jikoni leo wanawake wengi wanapoteza nyakati zao sana mle ndani. Hatujakataza sisi kupika chakula, tupike chakula na tuandalie waume zetu, watoto wetu, lakini tuandae kiasi cha haja. Subhanallah, kiasi cha haja. Mtu apike wali wa nazi kwa nyama nzito, tambi kidogo, basi labda kuna chai hapo na uji inatosha. Lakini leo katika nyumba za Uislamu inapikwa vyakula vingi. Hata kuna baadhi ya wanawake subhanallah anapika vyakula vingi, alafu wakati wa magharibi wale jamaa wa mume wake na jamaa wengine wako msikitini bado atazitandika kwenye mkeka zile chakula. Kila aina ya chakula, hata ile ambaye baadhi ya Waislamu hawajawahi kula mwaka mzima, katika mwezi wa Ramadhani utaipata katika nyumba ya Uislamu. Mwaka mzima hajawahi kuikula. Alafu anayatandika yote pale, ameshaweka sahani sahani pale, kila aina ya chakula, muhogo, viazi vitamu, maboga, wali wa nazi, samaki ya kupaka, kila imetandikwa pale na juice na chai na uji. Alafu mwanamke anaangalia anasema, "Ah, mimi nahisi kwamba kuna kitu imepungua hapa bado." Subhanallah. Bado anahisi imepungua tena. Sasa nyinyi mwingine ambao mnashtakia nyinyi wenyewe, nitakana mpunguze masala haya na muweze kuwaambia waume zenu kwamba hii si mwezi wa watu kupika pika tu, si mwezi wa watu kula kila wakati. Hii ni mwezi wa watu kuipunguza miili yao. Miili imefanya kazi mwaka mzima, nitakana kufanyiwa renovation, nitakana kusafishwa. Kuna baadhi ya wadudu humu ndani ambaye hawafi ila kwa saumu. Kuna baadhi ya maradhi ambaye haiwashiki Waislamu kwa sababu wanafunga saumu. Lakini leo ni vyakula vingi ambao tunapika, wala hakuna mwenye kula, ni safi. Leo katika mitaa za Waislamu ndio imekuwa sehemu ya kumwaga chakula. Hata wale machokorao wameokota, maskini, wamekula mpaka wamechoka katika mitaa za Waislamu. Hatujaambiwa hivyo Waislamu. Tumeambiwa tule kiasi cha haja na tupike vitu, wala tusifanye israfu kama ambavyo unavyoona Waislamu wengi wanafanya. Kisha la mwisho, Waislamu tunapoteza wakati mwingi sana vile vile katika masala ya kupiga simu. Na hii katika nchi yetu ya Kenya, sijui huko Tanzania, wanawake hasatan, time nyingi sana tunapoteza kwenye simu Waislamu. Mpaka Tanzania ipo. Basi inawezekana hata katika nchi za Kiarabu simu ya landline hii ni bure. Hii simu ya si ya mkono ile ya waya ni bure hiyo, katika serikali imetoa bure. Basi wanawake subhanallah, mchana kuto utamkuta mtu anazungumza na simu. Anampigia huyu, anampigia huyu. Na mambo mengi ni mambo ya udaku tu. Una habari ya fulani, una habari ya mtu fulani imetokea hivi, basi. Mambo ya kusikia kaila walqal. Huyu amesema, huyu kasemwa, basi mpaka mwisho inapita wakati mtu hajawahi kusoma Qur'ani, hajaswali swala ya dhuha, subhanallah, sunna za kablia, hawezi kuswali swala yenyewe ya faradhi, haswali kwa wakati wake. Nini? Simu kilo. Na leo imetokea mambo ya WhatsApp kwenye simu ya rununu hii. Kila saa utamkuta mtu wanaume vile vile wanaume katika mitiani haya. Kila saa utamkuta mwanamume yuko hapo. Yeye yupo. Basi time inapita. Mtu akitamaki masaa matatu yamepita. Tuko pale pale kwenye simu. Hii ni hatari Waislamu. Hizi simu zina khairi yake, lakini mtihani wake ni mkubwa zaidi kuliko khairi yake. Zimeleta fitna kubwa sana katika mshtama za Kiislamu. Na lao tukianza kuelezea hapa, tuna nafasi ya kuweza kuelezea. Lakini khairi yake ni ndogo mno, nayo inaweza kusaidia, mashallah, imesaidisha baadhi ya mambo, lakini shari yake ni kubwa kuliko khairi yake. Shari yake ni kubwa zaidi kuliko khairi yake. Nafikiri kwa sababu ya wakati tutatoa kipindi cha maswali labda nazungumza sema. Barak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mama, unaweza kuandika mingine kama unaweza kuzungumza pia. Nadhani kipindi hiki kama ule utaratibu mtakuwa mtaandika maswali, inshallah mtaleta mashekhe watajibu. Kwa kweli alhamdulillah, wakati kina mama wanajiandaa kuandika maswali yao, na itakuwa ni muda mfupi tu kwa sababu muda wa karibu na swala ya dhuhuri umekaribia. Ila kina mama, maswali isi barua hii kama barua, maana yako ni marefu mno. Bismillah. Asema assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Je, kuna eda ya sunna na mtu akiwa anaumwa analipa kibaba? Ameuliza maswali mawili unaona. Swali la kwanza, kuna eda ya sunna. Naam, eda ni katika sunna, na eda ya sunna ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea
kwamba ikiwa ni eda ya talaka atakaa miezi mitatu, kwa maana atatokwa na miezi damu miezi mitatu mara tatu katika miezi mitatu. Na hiyo nayo ni eda ambayo ikiwa ni talaka ya kwanza basi ni talaka rijii ambayo inaweza kurejelewa, kwa sababu talaka ni mara mbili. Talaka ya kwanza ule mwanamke atakaa eda, na hii eda atakaa ndani ya nyumba ya mume wake mahali alipokuwa anakaa. Hii ndio inaitwa talak sunni, sawa. Si talaka kama unavyoona baadhi ya watu wanavyofanya, anapewa talaka mwanamke ile talaka yake ya kwanza, kisha anapewa na masaa 24, anaambiwa na kuambia wana pakia virago vyako, masaa 24 umeshatoka katika nyumba hii. Hii ni kinyume na sunna, sawa. Na bali wanawake wengine wenyewe ni wanapakia virago vyao. Hapana, hata imetokea hasira kiasi gani mpaka talaka imetoka ya kwanza, usitoke ndani ya nyumba ya mume wako, utakaa pale pale, atakulisha, atakuvisha, atakupa malazi na mahitaji mengine, lakini hawezi kugusa mwili wako. Hii ni talaka ya kwanza, kwa maana ni talaka rijii, anaweza kukurudia na ni muda wa miezi mitatu. Utakaa pale, labda kila mmoja wenu ataona makosa ambayo ameyafanya, labda tumetokea nini, kwa nini tumekosana, kwa hii talaka ipite. Sawa, kila mmoja akaona makosa yake, mkarudiana, bwana mimi nimekurudia bwana, ikawa ni heri. Sawa, lakini sasa ile miezi mitatu ikipita, kama hajakurudia bado, kwa hivyo hapo ndo utaondoka, na wewe mwanamke utakuwa una haki ya kuolewa sana mwanamume mwingine. Na katika wanaume ambao wataka kuoa tena, anaweza akaandika application huyo aliyekuwa mume wako kwa masharti mapya na ndoa mpya na kila kitu kipya. Alafu swali la pili ameuliza vile vile, kisha kuna eda ambayo ni eda ya mume kufariki, inaye ni eda nyingine, mume amefariki, basi wewe mwanamke utakaa eda miezi 4 na siku 10, sawa, na utakaa ile nyumba, na malengo hapa ni kuangaliwa kama unaye mimba ama hauna, na usiolewa wakati huo. Hii ndio sheria ambayo imewekwa, sio kama unavyoona katika baadhi ya watu leo wamechanganya baadhi ya mila zao na dini, kwamba mwanamke anapokuwa katika ida yake haruhusiwi kula kuku, afai kuvaa nguo nyingine isipokuwa nyeupe peke yake, akilala katika ubavu mmoja basi asigeuke huku, alale hivyo hivyo mpaka alfajiri. Hizo zote ni itikadi za watu ambazo subhanallah haina mishiko katika Uislamu. Bali hata kuna wengine ambao leo tunapomaliza ida yao wanakuja kutolewa ida. Katika nchi ya Kenya, sijui Tanzania huku, baadhi ya wanawake wanatolewa eda na baadhi ya mashehe wa msikiti. Anakuwa anamuogesha yeye, subhanallah, anamtoa eda, alafu anatoka nje anamwagiwa mchele, wanaandaa karamu hasa. Ile eda yake mwanamke imekwisha basi, hakuna mambo ya kuandaa karamu tena. Sijui anatolewa mwanamke eda, sijui anafanywa nini, katika Uislamu yote inakuwa hamna. Anauliza hapa eno hii swala, akiwa anaumwa analipa kibaba? Ukiwa unaumwa wewe, mfano wewe ni mgonjwa na maradhi yenyewe ni maradhi ya kupona, hakuna masala ya kulipa kibaba hapa. Ni masala kwamba hii ni deni, utakuja kuilipa hata siku ambayo utakayepona, imepita mwaka, imepita miaka miwili, upate kujua kwamba hii ni deni ambayo unalipa. Lakini ikiwa ni maradhi ambaye hautarajii kwamba utapona, daktari amekuambia kwamba hii inaitwa terminal ill, ni maradhi ya kansa mfano, ni maradhi mengine ambayo subhanallah haiwezi tena, huyu mwanamke hawezi kupona asipotumia dawa, sasa huyu ndo hapa atatoa kibaba kwa siku. Lakini kama ni maradhi ya kupona, basi hiyo ni deni, anadaiwa hata iwe lini atalipa. Naam, tunasema sisi basi maswali jamani. Haya yako kwenye meza, hatujibiwa yote. Sababu ya muda. Inshallah Allah kijalie siku nyingine. Anasema wale ambao hawakubahatika kupata mtoto wa kike kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wao wamekuwa kundi gani? Naam, wale vile vile ambao kupata mtoto wa kike, wamepata mtoto wa kiume, wakiolewa sawa sawa inshallah, hao watoto wa kiume vile vile watakuwa ni sababu ya wazazi wao kuingia ndani ya pepo. Kwa hiyo masala haya yako wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ambayo ni refu kwamba watoto wa kiume vile vile lao watalelewa sawa sawa, na waka inshallah wakawa ni watoto wazuri, wakafuata dini, watakuja kuwavuta watoto wao kutoka moto wa jahannam. Umeelewa? Kwa hivyo hadithi naye iko wazi. Mume wangu anavuta bangi kila ni maswali muhimu kama hili. Mume wangu anavuta bangi kila nikimwambia kuacha hataki, pia hataki kuswali, ili fanyeje? Swali la pili, pia ananitaka nije katika ada yangu, je, nikikataa anachukia, ili fanyeje? Mume wangu anavuta bangi na hataki kuswali, je, nifanye nini? Jambo la kwanza, mpe nasaha na uweze kumwelekeza, na uwaitie baadhi ya watu waweze kuzungumza naye, mwekee baadhi ya CD, jaribu kadri ya uwezo kuweza kumrekebisha, kwa sababu aliokamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu peke yake ndio ambaye amekamilika, na sisi sote hapa tuna madhambi yetu. Na umemuitia baadhi ya mashehe, ukaita baadhi ya watu wamekataa, ukaika kikao cha wazee, wazazi wa upande huu wakaja na wazazi wake wakaja, kikao haikuweza kuzaa matunda. Huyu mwanamume bado hataki kuswali na hataki kuacha tabia yake. Basi wewe mwanamke, nenda kwa kadhi na ukachukue talaka yako. Nenda kwa kadhi, huyu si mwanamume wa mtu kuishi naye. Haijamaanisha kwa mwanamke, mwanamume akiwa ni mtu muovu, mtu wa swali, hasatan swala. Maswahabu wanasema miongoni mwao hakuna jambo ambalo maswahabu waliliona Muislamu anapoiacha anakuwa kafiri isipokuwa swala. Asipofunga yeye ni madhambi yake na Mungu wake. Asipoenda haji ana uwezo wa kwenda hija, shauri yake ni madhambi yake na Mungu wake. Asipotoa zaka ni madhambi, lakini asiposwali huyu anakuwa si Muislamu. Anakuwa si Muislamu. Kwa hivyo vipi utaendelea kuishi naye? Leo baadhi ya wanawake wanaona mimi nimeumbwa kudhulumiwa. Hakuna mwanamke ambaye ameumbwa kudhulumiwa bwana. Kwamba wewe ukae tu usubiri, wewe mimi nasubiri mambo haya na unaendelea kukereketwa, hapana. Imefika mwisho aende kwa kadhi, labda talaka ya kwanza ikitoka ndio itampiga yule mwanamume, atapata kufungua akili yake. Unajua wakati mwingine mambo mengine hayaji sawa mpaka hii talaka imeletwa kwa malengo yake vivile. Kuwarekebisha baadhi ya watu, labda mtu apate kuona makosa yake yule nilikuwa nayafanya, na wende nikampoteza yule mwanamke ambaye namuona ni mwanamke mwema, labda hawezi kuyaona hayo akaona unamnyenyekea, unambabaikia, kumbe hajui hapo anapoteza kitu cha thamani. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kisha pia ananitaka nikiwa kwenye hedhi, nikitaka anachukia. Je, afanye mwanamke kuingiliwa katika hedhi ni haramu katika madhambi makubwa? Mwanamke kuingiliwa katika hedhi au kuingiliwa sehemu yake ya nyuma na mtu kupiga ramli, Mtume sana amezitaja kwamba hizi zote madhambi ni kama ambavyo zinafanana mbele ya Mungu, adhabu yake ni moja. Sawa? Kwa hivyo anapokuambia bwana njoo uniingie katika mambo ya wakati niko katika eda yangu ya hedhi, usikubali. Mwanamke hajakatazwa kucheza na mume wake wakati yuko katika hedhi, kama Bi Aisha anavyoelezea katika hadithi ambayo imo ndani ya Sahih Bukhari. Alikuwa akijifunga uzuri, subhanallah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akija akimshika akimpapasa akiingia naye wakioga pamoja, lakini ilikuwa hamuingii akiwa katika hedhi yake wala akiwa katika hali kama hiyo. Naam. Anasema assalamu alaikum Sheikh, siku hizi kuna kampeni za vijana wasio Waislamu kuwalaghai mabinti wa Kiislamu kuwa wanabadili dini na kuwa Waislamu, kisha wakishaoa hao mabinti wa Kiislamu wale wanaritaji, yaani hao wanaume wanaritaji, na baada ya kuwazalisha watoto, matokeo yake mabinti wanabaki njia panda, wengine wanaendelea kuishi na wale wanaume katika njia ya uzinifu. Wallahi ni masala ambayo imekuwa ni mtihani katika umma leo. Wanawake wengi leo wanachukuliwa na hao wanaume ambao si Waislamu, wanakwenda wanadanganywa, kisha mwisho wake inakuwa ni majuto. Na tumeyaona haya katika nchi yetu ya Kenya, na kama ninavyoona hapa sasa hivi naona kwamba ni masala ambayo inazunguka ulimwengu mzima. Subhanallah, wewe mwanamke, jambo la kwanza, huwezi kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu. Sheria iruhusu hiyo. Hauwezi kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu. Sasa mara nyingi ambayo kitu ambao wanafanya hao wanaume ni kuwadanganya wanawake kwamba jamani, mimi nitaslimu alafu nitamuoa huyu. Unapoona mwanamume anaslimu kwa sababu ya kuoa, hii si Uislamu wa sawa. Anaoa kwa sababu ya maslahi yake, na tumeona wengi. Kuna mji mmoja kule Kenya unaitwa Nyang'ori, ni katikati ya Kisumu na Kakamega. Tumekwenda tumekuta wanawake zaidi ya 30 wamechukuliwa na wanaume ambao si Waislamu. Na wazazi wao wapo, mandugu zao wapo, mashehe wapo, viongozi wapo. Hakuna mtu anaongea kwa sababu wale wanaume wana pesa. Wanaleta riski kwa wazazi wao pale nyumbani wale wanawake. Sasa baba anaogopa kuzungumza kwa sababu anaona nikiongea huyu mtoto wa kike atakasirika na hii riski itakatika. Kwa hivyo bora waache kuendelea hivyo tu. Sasa hii ni makosa makubwa sana. Na wallahi ndoa yoyote, si huyu kafiri tu, ndoa yoyote ambaye inayejengwa mapenzi yake nje ya ndoa, yani mapenzi nje ya ndoa, hiyo ni mapenzi ya kishetani. Shetani ndo ambaye anamchezea na kuwachezea hao ambao watakuoana. Ule ambaye anasema kwamba mfano shetani anakuja na kuonesha yale mazuri yake tu. Ndio ona katika Uislamu hakuna masala ya mpenzi wangu wa kike nje ya ndoa, girlfriend ama boyfriend. Katika Uislamu hakuna hiyo. Wewe umempenda mwanamke, mwanamke amempenda mwanamume, mwambie mwanamume alete posa nyumbani. Bas. Mapenzi yanajengwa baada ya watu kuoana. Ameshaoana sasa ndio Uislamu unaanza. Lakini hii mapenzi nje ya ndoa ni mapenzi ya kishetani. Na shetani anakuonesha mazuri yake tu yule mwanamume. Yale mazuri peke yake.
anakupofua macho. Ndio maana wazungu wanasema love is blind. Yaani love ni mtu anapofuliwa macho. Hata akiwa chongo, unasema huyu kiengeza tu, macho yake nzuri lakini tutakuja kuirekebisha huyu. Baada ya kufunga naye ndoa sasa, ndio ile pazia inafunguka na ule shetani anatoka sasa. Alafu unakuja kuona ile hali halisi ya ule mwanamke. Ama ile hali halisi ya ule mwanamume, unasema ndio huyu kweli? Huyu ndio ambaye nilikuwa nikiishi naye mimi? Subhanallah, inakuja kuwa ni majuto makubwa sana. Kwa hivyo hii ndio Waislamu, mapenzi yanajengwa baada ya watu kuoana. Na huyo mtu ambaye anayekuoa wewe kwa sababu ya kusilimu, wengi wao wanakuwa ni warungo. Na leo tumewaona wengi tu kwa sababu wanamtaka huyo mwanamke, basi nitafuata mimi, najua imani yangu vile ilivyo. Ukitaka kumjaribu huyu bwana, okay, wewe silimu mwanzo, alafu nenda ukasome dini. Nitakusubiri muda wa mwaka bwana. Kasome dini, uhifadhi angalau usome Qur'ani, upate kujua kusoma Qur'ani, upate kujua mambo ya halal na haram. Alafu baadaye uje ukiwa Muislamu sawa. Lakini si mtu anamuoa tu mtu hapo alafu hapo anamuoa baada ya kuslimu. Hii yote inakuwa ni urongo. Na mapenzi katika Uislamu, labda nimalizie hapa, yanajengwa baada ya watu kuoana. Hii mapenzi nje ya ndoa ni mapenzi ya kishetani kama ambavyo nimetaja. Yanajengwa vipi? Baada ya mtu kumuoa mwanamke, ametoka katika familia tofauti, mazingira tofauti, ameleleka tofauti. Huyu naye ni hivyo hivyo. Lakini unapokutana pale mara ya kwanza, ndio mapenzi yanaanza kujengwa toka pale. Kwa kucheka pamoja, kuzungumza pamoja, kula sinia moja, kupeana zawadi, kuoga pamoja. Lini mwisho wewe mwanamume au mwanamke ulioga na mume wako mwisho? Mtume SAW alikuwa anaoga na wake zake bwana. Utakuta ni ile siku ile ya mwanzo akiolewa labda mwanamke. Sasa hivi ameshazaa nini, hakuna mtu anamjali tena. La, hizi ni vitu ambavyo vinajenga nyumba. Hata mtu anaweza kumuoa mwanamke ikapita mwezi, mwezi tu, yule mwanamke akamwambia mume wangu, bwana mimi hata sitaki uende kazini ma. Namna ninavyokupenda mimi, subhanallah. Mwanamume naye anamwambia, bwana mimi nikiwa kazini huko akili yangu pia ifanye kazi bwana. Kila saa nafikiria nyumbani. Na watu wamejuana mwezi tu. Unaona? Lakini hao ambao leo wanaoana kwa sababu ya masala kwamba baada ya kupendana kama wanavyofanya wazungu, hii ni mapenzi ambayo katika Uislamu hakuna hii. Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mama, wallahi mume wangu unaniuma, maswali yake ni mazuri na hakuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa ambalo liko mbaya katika haya. Lakini baada ya kamili adhana ya dini na nafahamu hivi sasa kule chini wanaume wameshakuwa wengi na tunanyima haki kwa sababu sauti inakwenda na wengine wasoma Qur'ani na wengine maswali na wana haki zaidi katika dini. Lakini yani mashehe, inshallah Allah akijalia, kesho wanaondoka asubuhi wanakwenda katika jukumu la kidao, wanarudi nyumbani. Kubwa zaidi kwa niaba ya msikiti wa Ijumaa, tunatoa shukurani za dhati kwenu kwa ushirikiano ambao mlikuwa mmetupa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati wenu ambao mlikuwa mmeutumia, ajalie katika mizani ya mema siku ambayo hayatomfaa mtu mali wala watoto, ila yule ambaye atakwenda kwa Allah tabaraka wa ta'ala akiwa msalimika. Baada ya haya tazama katika imani leo vile vile kutoka muhadhara katika television ya Mahasin TV. Baada ya swala ya tarawih utaongozwa na amiri wa baraza wa sunna Tanzania Sheikh Ombo Alfundi. Kwa hiyo kina mama vile vile mna nafasi vile vile ya kuendelea kustafidi kupata faida kama hizo. Ni wakati muhimu wa kutumia wakati kama huo. Baada ya kusema haya, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa thabata. Namuomba Allah atujalie sote kuweza kufikia katika lengo la Ramadhani. Baada ya kusema haya, subhanakallahumma wabihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا طالب الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن تدين وتبصير،